Imeli ya mgambo wa Kenya tuamkeni. Ina gambo ina jambo mulomba lisikieni. Uhuru to ndio nyimbo wengine wakazi gani. Kenya yetu inapaa uhuru na kupongeza. Maendeleo endelevu Kenya nzima umegawa. Wewe ni mkakamavu wa kuweka mambo sawa. Wanokuisi mchovu sisiri wamepagawa. Kenya yetu inapaa uhuru twa kupongeza. Ahadi zako si feki, ni kweli watekeleza. Mashina ni twala keki, umeme umeneza. Na shule hatuandiki, paka talishi za cheza. Kenya yetu inapaa, uhuru twa kupongeza. Umekwisha uskota ubara kote hadi pwani. Hati miliki mepata mfano kule Likoni. Hadi Kwale na Taveta umezitia mikononi. Kenya yetu inapaa uhuru twa kupongeza. Afueni kwa wamama umejenga mataniti. Wajifungu wa salama Bwerere bila ya senti. Imeboreshwa huduma katika kila kaunti. Kenya yetu inapaa uhuru twa kupongeza. Uhuru umeukata utata ulokanganya. Toka zama zilopita wengi lili wachanganya. Leo haki wamepata wa Makonde ni wa Kenya. Kenya yetu inapaa uhuru twa kupongeza. Baba ushakuwa babu, ebu wacha kubishana. Kitoe kisebu sebu, tumsapoti kijana. Hata ujipe sulubu, uhuru tarudi tena. Kenya yetu inapaa, uhuru twa kupongeza. Asona uongozi ni kipofu alo macho. Na kama si usingizi ni kijicho alo nacho. Uhuru mchapa kazi tuache ni choko choko. Kenya yetu inapaa uhuru twa kupongeza. Twakurudisha kitini ili wazi twaliweka. Wazee wakazi gani nyichambile chowashachoka. Sisi nawe abadani twende bado twakutaka. Kenya yetu inapaa uhuru twakupongeza. Tamati na malizi yao mvuria igonge sururu. Wakija twagadi njia okura zote kwa uhuru. Na sito mfagilia waungwa na wapinduru. Kenya yetu inapaa uhuru twa kupongeza. Makofi kwake Juma. Makofi.